kwa kutualika hapa leo kwa ABC Chani, kanisa ya maana sana. Tumejumuika pamoja na vijana na wasichana na kushuhudi sisi wenyewe ibada hii maalum ya confirmation, na tumeshukuru sana sana sana. Nilisema machache hapo ndani ya kanisa na nataka kufafanua kidogo. Ya kwanza ni ya kuwa nitajiuzulu kutoka ofisi ya msimamizi mkuu katika ofisi ya rais tarehe 8 tulivyoelezwa na mkuu wa public service Daktari Joseph Kinywa, na nitatoka ofisini tarehe 9. Ninapopeana salamu zangu kwa mheshimiwa rais Uhuru Kenyatta. Mpango zangu nikiendelea, nitaanza ziara ya county kusikiza haja na kupata ushauri na kusikiza wananchi kwanza, na nisikie ni vile wanataka wanieleze. Mimi sitaki kwenda kuwaambia. Masaa ni mapema kuuza sera mapema sana, sababu ni vizuri tusikize na tusikizane ndio tupange mikakati ya county pamoja na wananchi. Lakini nataka kusema kitu leo ya kwamba watu wengi wamenipatia pressure, wanasema hawataki nisimame. Kuna wanasiasa wakubwa sana katika hii jamii yetu ya Wakamba ambao wanasema ni vizuri nimpishie mbunge mwingine ama wengine ndio wanganganie hii kiti ya ugavana. Mimi nataka kusema wazi mchana ya kwamba hii kiti tunaenda kuichukua. Nataka vijana wa mama, wa baba, wa babu na wanyanya wakae standby. Nakuja kuwaona, nakuja kuwasikiza, na tunakuja tukubaliane vile hii county tutaibadilisha iwe county namba moja katika Jamhuri ya Kenya. Msitishwe na mtu. Wale ambao wakazi wa eneo ya juu Mavoko, nasikia mmetishwa sana, msikubali kutishwa. Nitasema wazi ya kwamba mimi nikienda nikiuza sera zangu kama mtu binafsi na chama ile ambayo tutaunga, sisi tutasimama na mheshimiwa Raila Odinga na tutamshika mkono.